Kwa jina naitwa Mwalimu Eric Simon Chiwata, ni mwalimu wa Jamhuri Sekondari, nafundisha somo la physics, pia ni mwalimu wa taaluma. Kwanza kabisa napenda kuishukuru taasisi ya Camara kwa msaada wa kompyuta 26 pamoja na mafunzo ya tehama kwa walimu ambao idadi yao ni 21. Mafunzo hayo yataisaidia shule kwa sababu walimu watanufaika, pia wanafunzi watanufaika. Kwa kuwa walimu wamepata mafunzo, watatumia mafunzo hayo katika ufundishaji na ujifunzaji darasani. Walimu wa masomo mbalimbali wataitumia kompyuta kufundisha, mfano somo la geography, physics na kadhalika. Itarahisisha mwanafunzi kuelewa haraka, pia mwanafunzi atakuwa na hamasa ya kujifunza hilo somo, tofauti na njia ambazo tumezizoea za kutumia tu chaki darasani na vitabu. Lakini njia hii ya tehama au matumizi ya kompyuta ni njia ambayo ni interactive, inahusisha vitu vingi, kwa mfano video clip ambazo zinasaidia mwanafunzi kujifunza kitu ambacho kwenye kitabu hakipati, video ambayo inasaidia kufundisha somo fulani, mfano geography na kadhalika. Faida ya mafunzo itasaidia wanafunzi kuelewa kwa urahisi. Pili, itamsaidia mwalimu kufundisha kwa urahisi, kwa maana kwamba atatumia nguvu kidogo kwa sababu anatumia teknolojia, anatumia tehama. Tatu, itasaidia ufaulu wa wanafunzi kwa shule kwa ujumla. Na nne, kwa ujumla itakuwa ni faida kwa taifa, kwa sababu wanafunzi hao tunaowafundisha baadaye ni wataalamu watarajiwa, ni maprofessional watarajiwa, ni madaktari, ni mainjinia, ni walimu, marubani na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa ni msaada pia kwa taifa kwa ujumla. Asanteni sana, tunashukuru.